Ndio, naitwa Anthony Kalisti Komu. Ni mwaka 1995 ndipo nilimfahamu Mama Edith Lucina Munuo. Alijiunga na chama chetu cha NCCR Mageuzi wakati huo baada ya kushindwana na CCM kutokana na mambo yalivyokuwa huko ndani ya CCM. Kwa hiyo nikamfahamu kuanzia wakati huo, na mimi nilikuwa katibu wa kamati ya kitaifa ya kampeni wakati huo. Sasa mimi Mama Munuo nilifahamu kama mtu ambaye alikuwa na vision kubwa, alikuwa na malengo, maono, na hakupenda mambo ya kupinda. Ni mtu aliyekuwa amenyooka sana. Alitaka kuona haki ikitendeka, alitaka kufanyia watu haki, na yeye mwenyewe alipenda haki. Kwa hiyo yalipotokea mambo ambayo hakuyatafsiri kama haki, pamoja na kwamba sio yeye alifanywa moja kwa moja, aliuzika sana na akaamua kuondoka CCM akajiunga na NCCR Mageuzi. Na kwa kweli alikuwa msaada mkubwa sana kwa NCCR Mageuzi kutokana na uzoefu aliokuwa nao, na baadaye alikuja mpaka akawa makamu mwenyekiti wa chama upande wa bara. Na sisi wengine tumejifunza mengi kutoka kwake kama kiongozi mzoefu, msomi, mtu aliyetumika vile vile katika nafasi zingine kama mwalimu na kadhalika. Kwanza hii NCCR ya leo sio ile NCCR aliyoitumikia Mama Munuo, kwa sababu NCCR ya leo hii ya kina 30 ni chama ambacho kwa kweli kimepoteza kabisa mwelekeo. Kwa hiyo sijui hata kama yupo mwanamke ukishakuwa kwenye chombo ambacho, kwa sababu vyama vya siasa unajua ni vyombo vya kuratibu sera, kuratibu kero za wananchi, kuzifanyia kazi, kuunganisha wananchi na wanaotawala, na kuratibu yale mawazo na kuyapigania ili nchi iendelee kuwa mahali pazuri pa kuishi. Lakini sasa hii NCCR iliyopo sasa hivi, kuna wanawake, hakuna wanawake, ni chombo ambacho kwa kweli kimeshapotea njia. Tathmini yako ya siasa za upinzani kwa ujumla na namna ambavyo zinaweza kushindana na serikali iliyopo hasa katika kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, unaionaje? Mbaya sana kwamba serikali iliyopo ambayo inapewa rasilimali na wananchi kwa maana ya kodi, kwa maana ya mapato mengine, maduhuli mengine ambayo yanatokana na rasilimali za nchi kwa ajili ya kusimamia mustakabali mzima wa uendeshaji wa nchi hii, ikiwa ni pamoja na ustawi wa vyama vya siasa. Tunapozungumza ustawi wa vyama vya siasa, demokrasia na vitu kama hivyo, sasa wametuangusha sana. Serikali, vyombo vya serikali kama jeshi la polisi, vyombo vya serikali kama ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, bunge, vinatumika vibaya kugandamiza upinzani, kufisha upinzani, kugandamiza demokrasia, kufisha utawala wa sheria, kupinda mambo ambayo kwa kweli inaweka mazingira kuwa magumu na kwa vyama vya upinzani hasa, na matokeo yake si mazuri, kwa sababu huwezi kuwapeleka wananchi katika hali ambayo ni kinyume kabisa na sheria zinavyotaka. Mwisho wa siku utafika mahali unaposikia huko sehemu zingine amani imevurugika, kuna mapigano ya wenyewe kwa wenyewe, kuna uasi dhidi ya watawala. Ni shauri ya mambo kama haya yanayoendelea sasa hivi. Tathmini yako, unaona uchaguzi wenye ushindani mwaka huu au itakuwa ni kupita bila kupingwa? Reforms, kama mabadiliko haya yanayozungumzwa hayatafanyika, maana yake hakuna uchaguzi.
Naposema kwamba hakuna uchaguzi sio kwamba kura hazitapigwa, yaani ile siku ya uchaguzi watu hawataenda kwenye ballot box kupiga kura na hivi na nini. Isipokuwa itakuwa tu ni uchaguzi kama ule wa 19, uchaguzi kama wa 2020, uchaguzi kama huu wa 2024 ambao kimsingi huo sio uchaguzi, ni maigizo ya uchaguzi. Chama kimoja cha upinzani kinasema kama hakutakuwa na mabadiliko basi hakutakuwa na uchaguzi, na wanasema sio kususia bali ni kuzuia. Lakini ndani ya hayo ikiwa yanaendelea, tumeona wamekutana na rungu la kusaini, wameambiwa hawatoshiriki uchaguzi, na bado wanaendelea kukutana na dhoruba mbalimbali. Mwenyekiti wao yuko tayari anashikiliwa ndani kwa kesi ngumu zaidi katika taifa letu. Unadhani vyama vingine vya upinzani vilikuwa vinapaswa kukiunga chama hicho ambacho kinahangaikia kupata hizo reforms na kinasema kama hazipo basi uchaguzi usiwepo, bora uchaguzi usogee mbele? Kwa kweli ukweli ni kwamba kama vyama hivi vinataka uchaguzi, kwa maana ya uchaguzi, kwa maana hasa ya uchaguzi, uchaguzi wenye maana ambao kura ndizo msingi wa maamuzi, wangepashwa waungane wote kwa pamoja kukataa haya maigizo yanayoendelea, kwa sababu huwezi kuitisha uchaguzi ambao wale wanaokwenda kufanya maamuzi ni wale ambao unashindana nao. Unakumbuka mahakama iliwahi kusema kwamba wasimamizi wa uchaguzi wasiwe wakurugenzi wasiwe wateule wa rais, wasiwe wakurugenzi hawa wa halmashauri, lakini bado wameendelea kukaidi, na wanakaidi kwa sababu wanajua ni mfumo ambao unawapendelea. Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi, ili kuwepo na uchaguzi wenye maana, hivi vyama vingine vyote vingeungana na Chadema kudai kwamba ni lazima yafanyike marekebisho, na haya marekebisho hayana hata haja ya kusogeza uchaguzi mbele, kwa sababu yapo mengine kimsingi kama ya kiutawala tu, au kupeleka sheria bungeni kwa muda mfupi kabisa na mabadiliko yakafanyika na uchaguzi ukawezekana wa haki na huru. Nashukuru. Asante sana.